بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وخليله، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. بعد دوق الإسلام دقيقة موجة. Naam, ndugu Islam, akina dada, akina kaka, wakubwa, wadogo, wanaume, wanawake, tunaendelea na darasa yetu hii ya kujifundisha itikadi sahihi, itikadi ambayo kwamba inakwenda sambamba na mafundisho ya Qur'ani yalivyo kwa mujibu wa fani za tafsiri, kwa mujibu wa lugha ya Kiarabu inavyotueleza, na pia kwa mujibu wa hoja za kiakili, logic inavyotuelekeza vile vile. Masala haya ya itikadi yanafungamana na akili vile vile. Tofauti masala ya kifikhi, masala ya fikhi si muhala mote inatumika akili. Muhala mwingine inakuwa akili haina uwezo wa kufahamu masala ya fikhi. Lakini masala ya itikadi katika sehemu zake nyingi imefungamanishwa na akili vile vile. Sasa tuliingia, utakumbuka, kuzianza kuzisoma hizi itikadi zenyewe baada ya kuwa tumeshatanguliza misingi, na tulianza masala ya mkono mmoja uliotajwa katika Qur'ani, mkono mmoja wa Mungu. Je, ina maana gani? Nafikiri hilo tumelifahamu. Lakini kuna aya nyingine ya Qur'ani ambazo kwamba zimetaja mikono miwili, ni aya mbili tu ya Qur'ani zimetaja mikono miwili. Kwa hivyo leo tusome katika aya mbili hizi, tutazazama aya moja na aya nyingine insha Allah tabaraka wa taala, tutakuja kuitazama tafsiri yake katika darasa inayofuatia. Leo tutazame tafsiri ya aya moja katika hizi mbili. Aya moja ni ile ambayo kwamba nakuonikia sheria sheria huko nyuma, ambapo kwamba Mwenyezi Mungu anasema bali yadahu mabsutatani, bali mikono yake miwili imekunjuliwa, yani mikono miwili ya Mwenyezi Mungu imekunjuliwa. Na aya nyingine ni ile aya ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamlaumu Ibilisi. Anamlaumu Ibilisi kwamba kwa nini hakusujudu kumsujudia Nabii Adam. Na Mwenyezi Mungu akatumia lugha hii, qala ya Iblis ma man'aka an tasjuda lima khalaqtu biyadayya. Ewe Ibilisi, we, ni kitu gani ambacho kwamba kimekuzuia wewe usimsujudie yule ambaye kwamba nimemuumba kwa mikono yangu miwili? Hii aya pili inshallah itakuwa na darasa yake. Leo tunaangalia aya ya kwanza. Sasa katika aya ya kwanza hii, ndugu zetu wameitolea ushahidi kwamba Mwenyezi Mungu ana mikono miwili. Aya hii ni kusema bali yadahu mabsutatani. Lakini kama ulivyoona kwamba katika aya zilizotangulia kumetajwa mkono mmoja, hizi zinataja mikono miwili. Kwa hivyo kwanza hapa ilitakiwa hii iwe ni karina ya kuanza watu kujiuliza hapa Mwenyezi Mungu anakusudia kitu gani? Kwa sababu masala ya itikadi hayaendeshwi na vitu ambavyo kwamba ni dhana dhana tu, lazima kiwe kitu cha wazi cha uhakika. Kwa hivyo utakuta aya hii wengi katika vitabu vyao ukirejea wanatoa shahidi kwamba Mwenyezi Mungu ana mikono miwili. Na jambo la kustajabisha ni kwamba aya hii iko wazi kwamba hapa haikusudiwi mikono. Halafu watu hawa wanatuambia kwamba wao wanafuata as-salaf, yani watangulizi wema, wale masahaba na wanafunzi wao. Masahaba aya hii wameshaifasiri, hawakufasiri mikono. Na baadhi ya nukulu zao nilimekupeni katika darasa ambazo kwamba zimetangulia. Kwa hivyo kwanza tutazameni wanavyosema hawa ndugu zetu. Nasibu tumejigonga, maana yake utakuta huko umethibitisha kwamba Mungu ana mkono kwa kutegemea aya hiyo hiyo, kwingine wanaifasiri vinginevyo. Aya hiyo moja. Katika kitabu chake anachokiita Iqamatu Dalil, Ibn Taymiyyah ambaye ni mmoja katika maimamu wakuu, ame
kutoa dalili hiyo kwa Mwenyezi Mungu na mkono. Na tabaan alikuwa hapa anamnukuu, dhahiri yake ni kwamba anamnukuu al-Imam Abu al-Hasan al-Ash'ari, kama alivyofanya katika vitabu vyake vingine vingi akimnukuu maneno hayo hayo. Na kadhalika Ibn Taymiyyah na mwanafunzi wake Ibn Qayyim wamethibitisha kwamba Mwenyezi Mungu ana mkono. Lakini sasa ukija ukatazama katika kitabu kingine, na kabla ya hapo vile vile ukaenda katika kitabu chake kingine anachokiita Al-Jawabu Sahih, ambacho kwamba anamjibu Mkristo, ukija hapa utakuta anasema neno haya. Napenda nikunukulie kidogo ili uone mgongano. Anasema ma dhakaruhu fa inna Allah ta'ala fi kitabihi qala fi kitabihi wa qalat al-yahudu yadu Allah maghlula ghullat aydihim wa lu'ilu bima qalu bal yadahu mabsutatan yunfiqu kayfa sha. Yale ambayo kwamba ameyasema hawa Kristo, basi Mwenyezi Mungu katika kitabu chake akasema hivi, akasema kwamba Wayahudi wamesema kwamba mkono wake mfungwa Mwenyezi Mungu, basi mikono yao ndiyo iliyofungwa na wakalaniwa kwa hayo aliyosema, bali mikono yake miwili imefunguliwa, anatoa anavyotaka mwenyewe. Sasa msikize anavyosema mwenyewe, anasema vitamio na mnukuu, wal yahudu aradu biqaulihim yadu Allah maghlula annahu bakhil. Mayahudi waliposema kwamba mkono Mungu umefungwa, makusudio yao ni kwamba wanasema kwamba Mwenyezi Mungu ni bakhili. Fakadhabahum Allah fi dhalika wa bayyana annahu jawad la yabkhal. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu akawakadhibisha na katika hayo, na akabainisha kwamba yeye ni mkarimu, hafanyi ubakhili. Kwa hivyo utakuta kwa mujibu wa maelezo haya ni kwamba yeye kaifasiri hiyo aya kwamba maana yake ni bakhili, kwamba maana Mwenyezi Mungu kwa mkono wake umefungwa maana yake ni ubakhili, na pale alipokosema kwamba Mwenyezi Mungu mkono wake umefunguliwa maana yake yeye ni karimu. Kwa hivyo kaifasiri tafsiri sasa wana nani na wanafasiri watu wengine. Lakini ukienda katika kitabu kingine kajigonga anachokiita Ar-Risala At-Tadmuriyya, Arisala Tadmuriyya ukurasa wa 12, anasema neno haya Ibn Taymiyyah. Anasema kuhusu aya yenye kusema waqalat al-yahudu yadu Allah maghlula ghullat aydihim wa lu'inu bima qalu bal yadahu mabsutatan yunfiqu kayfa sha. Mayahudi wamesema kwa mkono wa Mwenyezi Mungu umefungwa, iliyofungwa ni mikono yao na wamelaniwa kwa waliyosema, bali mikono yake miwili imekunjuliwa, anatoa namna anavyotaka. Sasa msikize anavyotoa sharhi yake, anasema wasafa ba'dha khalqihi bibasṭ al-yad fi qawlihi wa la taj'al yadaka maghlulatan. Again mwisho akasema walaysa al-yad kal-yad, lakini mkono si kama mkono, yani mkono wa Mungu si kama mkono wa kiumbe. Aya hile hile moja kule kaifasiri kwa maana yake ni bakhili, huku anatuambia kwamba mkono vile ni mkono wa Mungu, lakini mkono wa Mungu si mkono kama mkono wa kiumbe. Wala albasta kalbast, wala hivi kukunjua kwa Mwenyezi Mungu si kama kukunjua kwa kiumbe. Kwa hivyo utakuta hapa kaifasiri vile vile kwa maana ya mkono, na halikadhalika utakuta maneno kama hayo akiyasema Ibn Qayyim katika kitabu chake Hadi al-Ruwah ukurasa 11. Pia naye anamnukuu, lakini ananukuu kwa kutoa hoja, anamnukuu al-Imam Abu Hasan al-Ash'ari, lakini anamnukuu kwamba ndio anatoa hoja, yani anatoa hoja kwamba hivi ndivyo vilivyo, hivi ndio sahihi. Kwa hivyo kwa mukhtasari wa haya ni kwamba ndugu zetu wamechukulia aya hiyo bal yadahu mabsutatani, kwamba mikono yake miwili imekunjuliwa, kwamba Mwenyezi Mungu na mikono miwili. Sasa tuitazame hii aya yenyewe kwanza, halafu tazame tafsiri za maulama. Hii aya kwanza, sababu kuteremka kwake kama anavyosema mwenye ilmu, sababu ya kuteremka kwake ni kwamba Wayahudi hawa baada ya kumpiga vita mtume na kumkubali kumkufuru, Mwenyezi Mungu akapa mitihani sasa ya ufakhiri ama kuwa hana mali sasa. Ilhali mwanzo walikuwa na mali. Kwa mujibu wa moja katika riwaya hizo za sababu ya kuteremka aya hii. Kwa hivyo ndio Mwenyezi Mungu wakasema hivyo kwamba basi mkono wa Mungu umefungwa, wakasema hivyo.
Kwa hivyo kwanza ukitazama hii karina, context, sababu hilo kuteremka hii peke yake inakupa picha kwamba wao hawakusudii mkono wa kweli, bali kama alivyosema al-Imam Ibn Jarir Tabari kwamba Waarabu haya ni matumizi yao, na Qur'ani ilipokuja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwahubiri Waarabu kwa au watu kwa lugha ile ambayo kwamba Waarabu wenyewe wanaizungumza vile vile, ili upate kufahamu. Inna anzalna Qur'ana Arabiyyan la'allakum ta'qilun, tumeteremsha Qur'an kwa Kiarabu hii mpate kufahamu. Kiarabu kile kile wanavyozungumza wao ndivyo na yeye alivyozungumza nao wao. Tumefahamiana, eh? Sasa hebu tutazame hii aya kwanza, kwa sababu kuna kitu tunaitwa karina. Karina ni vile vifuatanishi ambavyo kwamba vinakujulisha wewe neno hapa lina maana gani. Neno linaweza likawa na maana nyingi. Hata katika Kiswahili chukua neno mto. Mto, tuna mto wa kulalia, tuna mto wa maji. Kwa hivyo nikisema mto tu unifahamu mto, nikanyamaza kimya. Lakini ikiwa kuna karina, kifuatanishi kitakujulisha, hebu nipewe mto. Ushajua, kwa sababu mtu hawezi kumpa mto wa maji, huwezi kumpa mto mto wa maji. Kwa hivyo utajua ataka mto wa kulalia. Lakini akaenda mto ni kuoga, unajua mtu haogi mto wa kulalia, anaoga mto wa maji. Kwa hivyo neno moja lile lile linakuwa na maana hii na hii, lakini ile karina ni kile kifuatanishi chake kile ndio kitakujulisha wewe kwamba hapa kumbe msemaji anakusudia kitu fulani. Sasa tuitazame hii aya. Aya imesema, imeanza maneno haya, waqalat al-yahudu yadullahi maghlula. Mayahudi amesema kwamba mkono wa Mwenyezi Mungu umefungwa. Kwanza hapo kila mwenye akili, nani anaweza kwenda kufunga mkono wa Mwenyezi Mungu? Ukisema mkono ana ukweli usemea nao, havipi utaenda kufunga, utafungwa vipi? Huyu Mungu ni Mungu ambaye kwamba ni ajizi, hawezi, hana uwezo mpaka mkono wake ufungwe. Kwa hivyo taban wao hawajakusudia kufungwa kweli kwanza. Na kwa maana hiyo hawajakusudia mkono. Wanakusudia lugha ambayo kwamba anaitumia Waarabu. Halafu tazama jawabu yake ile kuja hapo mbele, imekuja ghullat aidihim, iliyofungwa ni mikono yao. Umepata kuona Mayahudi yeye mikono yao kifungwa? Yaani umetembea unakuta Israeli wapi kule, unakuta Mayahudi mikono ya Mayahudi imefungwa. Kitu hicho umepata kiona kweli kweli yani? Kwa hivyo taban haijakusudia mikono aslan. Na kama tutakavyoona katika maelezo ya shekhi wao mmoja Ibn Qayyim, tumenukuu huko nyuma, tutakumbusha kwamba neno linapotumika kimajazi katika maana yake ambayo kwamba si asili, basi inakuwa hiyo ni dalili dhanni, dalili ambayo kwamba si hakika. Na dalili ambayo si hakika huwezi kuitumia ukajenga itikadi. Itikadi inajengwa katika dalili hakika tu. Lazima iwe kama ni hadithi, iwe ni mutawatir, imepokewa kwa njia ambayo kwamba haina wasiwasi, imepokewa tu wengi, tangu masahaba wengi, wanafunzi wao wengi, walokuja baadaye wengi, halafu iwe ina maana moja. Haina maana zaidi ya moja. Iko na maana zaidi ya moja haijengi itikadi. Kwa sababu huna hakika maana gani iliyokusudiwa. Hivi ndivyo misingi ninavyozungumza, eh? Sizungumzi mimi, ukosikia fikira kama ile yangu. Ni misingi hiyo katika misingi ya kufasiri sharia. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu hapa akafatanisha mambo haya, ghullat aidihim, bali iliyofungwa ni mikono yao. Haya, je, ndio mikono ya kweli hiyo? Halafu ndio ikaja sehemu hiyo ikasema, bal yadahu mabsutatani, bal mikono yake miwili imefunguliwa. Bado haijatoa jawabu. Imefunguliwa vipi? Nini maana ya kufunguliwa? Qur'ani inajifasiri yenyewe. Inasema mbele hapo, yumfiku kaifa yashau. Anatoa kuwapa watu riziki namna anavyotaka mwenyewe. Ndio maana kwa mikono yake imefunguliwa. Kwa hivyo mikono miwili imekunjuliwa, si kwamba ana mikono ya kweli. Na madamu ibara hii imeitumika kimajazi, haiwezi kuwa dalili katika ushahidi katika itikadi. Ibara iliyotumika kimajazi haiwezi kuwa ni ushahidi katika itikadi. Isipokuwa iwe labda kuna dalili nyingine ya uwazi ambayo kwamba imeonyesha kwa maana fulani hapo ndio ilikusudiwa. Hiyo masala nyingine. Kwa hivyo hizi ni ibara zote hazijakusudiwa makusudi yake. Halafu aya zama ilivyomalizia. Aya yote tangu mwanzo mpaka mwisho ni majazi matupu.
Aya imalizia kusema hivi kuhusu Wayahudi, kullama awqadu nara lilharbi atfa'aha Allah, kila wanapo uwasha moto wa vita Mwenyezi Mungu ana uzima. Sasa nyie wapi mpata kuona Wayahudi wamewasha moto? Moto, moto wa kweli yani. Ni kwamba kila anapofanya fitna, fitna zao, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anazizima. Kwa hivyo kiufupi, haya hizi ibada zote hapa zimetumika ni majazi. Na Ibn Qayyim kadri alosema anasema ni haya imamu wenu ambaye kwa mtegemea anasema al-majazu wa ta'wilu la yadkhulu fil mansusi wa innama yadkhulu fi dhahiri al-muhtamil. Anasema hayo katika kitabu chake anachokiita Bada'i'ul Fawaid, juzu ya kwanza ukurasa 19. Anasema kwamba majazi na ta'wili haya hayaingii katika maandiko ya wazi, bali ni katika maandiko ambayo kwamba yana maana hii na hile, ambayo kwamba yanakuwa na tafsiri hii na hile. Kwa hivyo maana yote hani kwamba aya hii haifai kuijengea itikadi, ukasema kwamba makusudio yake hapa ni mkono wa Mwenyezi Mungu kufanya ni itikadi, hususan kwamba Waarabu wenyewe wame wanatumia ibara hizo kumaanisha kumaanisha mtu kuwa bakhili au kumaanisha kuwa karimu. Na kumbukumbu mara moja ya kukuta, nafikiri katika kitabu nilisoma au makala nimesahau, kwamba mmoja wa mashehe wao anasema kwamba lakini hii aya inasema, si aya hii taban, lakini kama hii kwa mikono miwili ya pili yake, kwamba imetaja yadani, mikono miwili. Sasa ikiwa utaifasiri kwamba uwezo, huwezi kusema Mwenyezi Mungu ana uwezo miwili, udurataini, ana uwezo miwili, huwezi kusema hivyo. Tumefahamiana eh? Lakini kwanza hapa tafsiri ya hapa si kudira, si uwezo, si mkono kwa maana uwezo. Hapa ni mkono kwa maana ya zile neema anazowapa waja wake. Jambo la kwanza, hilo jawabu ya kwanza. Jawabu ya pili ni kwamba hata hiyo uwezo labda wangerejea katika vitabu vyao wenyewe, maulama wao wa zamani wengi kabla ya Ibn Taymiyyah na Ibn Qayyim, wamesema kwamba mikono miwili hapa ni kwa maana ya kudra. Wamesema wao. Na katika sehemu nyingine wamesema hivyo. Sasa zaidi ya hayo ni kwamba kumbukumbu yangu kwamba ni kwamba yule msemaji hayo alikuwa ananukuliwa na Ibn Qayyim, lakini naye pia kajigonga kwa sababu katika kitabu kingine kasema haya maneno yake mwenyewe. Sasa namnukuu hayo, anasema hukumu almahabbati thabitul arkani ma li sududi bi fasxi dhalika yadani, hukumu ya mapenzi ni kwamba nguzo zake zinakuwa ni imara, zimethibiti. Upinzani au kuzuia au upinzani hauna uwezo wa hauna mikono miwili ya kubomoa hilo. Hayo ni maneno yake mwenyewe. Halafu mwenye kufasiri akasema hivi, yadani tathniyatu yad bi ma'na al-qudra, mikono miwili ni form, ni dual form yani, ya kwa maana ya uwezo, yani yadani ni mikono miwili kwa maana ya uwezo. Hayo amesema mwenyewe. Kwa hivyo aya hii iliyozungumzia kwamba bali yadahu mabusutatani, kwamba mikono yake miwili imekunjuliwa, ukisoma mwanzo mpaka mwisho haionyeshi kwa ndani yake kwamba kuna kusudiwa mkono wa kweli kweli. Kinachoonyesha ndani yake kwamba kusudiwa ni vile Mwenyezi Mungu kuwa karimu, na aya inajifasiri wenyewe, Qur'an inajifasiri wenyewe, wakati mwingine inakuwa pale pale baada ya neno hili likaja neno mbele yake likatoa tafsiri, wakati mwingine inakuwa aya mbele yake, wakati mwingine inakuwa aya nyingine huko uanze kazi kutafuta. Kwa hivyo hapo utakuta Mwenyezi Mungu akafasiri mwenyewe aliposema kwamba yumfiqu kaifa yashau, anatoa kuwapa watu kadiri anavyotaka mwenyewe, namna anavyotaka mwenyewe, hakuna cha kumzuia. Kwa hivyo hii ndio maana ya nini? Ndio maana ile mikono miwili imekunjuliwa. Sasa baada hayo tutazame tafsiri za wanavyuoni wanasema nini kuhusu aya hiyo. Nasema kwa ufupi tu. Maana kimeno na ajabu kwamba watu hawa wanatuambia kwamba wao
wanafuata salaf. Lakini salaf wako vinginevyo, wanasema vinginevyo. Tumenukuu baadhi yake. Ukirudi katika kitabu cha Ad-Durr Manthur na tafsiri ya Ibn Jarir Tabari utakuta nukulu hizi. Anasema katika Ad-Durr Manthur, wa akhraja Abd ibn Humayd wa Ibn Abi Hatim Ali ibn Abbasi, kwamba Abd ibn Humayd na Ibn Abi Hatim amepokea riwaya kutoka kwa Ibn Abbasi akisema kuhusu aya hiyo yenye kusema waqalat al-yahudu yadullahi maghlula qala ayy bakhila. Mayahudi waliposema kwamba mkono Mungu umefungwa, Mayahudi wamesema, yani anakusudi Ibn Abbas anafasiri, maana yake ni bakhili. Kama Mayahudi wanasema kwamba Mungu bakhili, umetumia ibara hiyo. Kwa hivyo hawa ndio salaf. Wao wanasema wanafuata salaf waliotangulia masahaba, salaf wanafasiri hivi. Halafu anakuja Ibn Taymiyyah anakuambia kwamba hapa Mungu ana maana yake na mkono miwili. Karne ya 6 na ya 7. Sasa mambo hayo vipi? Halafu ukirudi katika hiyo Ad-Durr Manthur ya Asuyuti utakuta riwaya nyingine inasema hivi vile vile kutoka Ibn Abbas. Vile vile kutoka Ibn Abbas. Anasema akhraja Ibn Jarir wa Ibn Abi Hatim an Ibn Abbas fi qawlihi wa qalat al-yahudu yadullahi maghlula. Qala. Naam, kasa Ibn Abbas kuhusu aya hiyo hiyo anasema la ya'nuna bidhalika anna yadallahi mawsuqa ولكن يقولون إنه بخيل أمسك ما عنده تعالى الله عما يقولون علوا كبيرا. ما يهودي هاو يكسودية كما مكونا مungu مفungwa ونكسودية كسيما كما يهودي بخيلي ككزوية الجوناتشو. ابن عباس ينسيما ويوان باسي منيزي مungu متكسيكا كتوكا هاو ينسيما متكسيكا مكبوا. حلافو هل كذلك وكيرودي كتيكا tafsiri ya Dhahak pia ni katika wanafunzi masahaba, na halikadhalika Mujahid ni katika wanafunzi masahaba alifasiri aya hiyo. Kasema vile vile kuhusu aya hiyo yaquluna innahu bakhil laysa bijawad, wanasema kwamba huyu Mungu ni bakhili si karimu. Hao nani anafasiri hiyo Dhahak katika salaf wao. Wa fi qawlihi ghullat aydihim قال أمسكت عن النفقة والخير. هل كذلك منيزم قال فسيما قام إليو فنقوا نميكونو ياو هاو ما يهودي. أنا فسيري هابا نسيما مناكي نقام ومزوية واو هاتوي هاتوي بسا وقواتو هاتوي تيوتي هاتوي مالياو نا هاتوي خيريوتي ندوما كسوديو. كويفو هيفو ندفو الفسيري ونبيواني وعوالي أمبو قام بواليكواني مسحابا ننفنزي واو na wao ndio juu zaidi wa Qur'ani. Hawajasema kama Mungu ana mkono kwa mujibu wa aya hii. Hal kadhalika tafsiri kama hiyo imepokewa kutoka kwa Qatada, pia ni katika wanafunzi masahaba, katika riwaya ambayo kwamba akaipokea Ibn Jarir Tabari anasema hadathana Bishr qala hadathana Yazid qala hadathana Sa'id an Qatada قوله وقالت اليهود يد الله مغلولة غلت أيديهم ولعنوا بما قالوا. Anasema kwamba naam, amma anasema amma qawluhu yadullahi maghlula qalu Allahu bakhil ghayr jawad, anasema kwamba waliposema kwamba mkono wa Mungu umefungwa Mayahudi, basi wanakusudia kwamba yeye ni bakhili si karimu. Halafu ndikaja hiyo akasema bal yadahu mabsutatani yunfiqu kayfa yasha. Kwa hivyo as-salafu salih watangulizi wema hakufasiri aya hii wala hakuitegemea aya hii kwa kusema kwa Mungu ana mikono miwili. Wala aya hiyo haionyeshi hivyo katika lugha yake wala katika mtiririko, yani mtiririko hale wa yale maneno yaliopangana. Ni mto, lakini mto gani? Je, nipe mto au twende mto tukakoge? Nipe mto au twende mto tukakoge? Ni karina, siyak, mtiririko, ndi utoka kujulisha. Mtiririko hapa, unatuonesha wazi kwamba kinachokusudiwa ni kusema kwamba Mwenyezi Mungu ni bakhili, ndivyo wanavyokusudia hawa Mayahudi kusema, na yeye akawajibu kwamba yeye si bakhili bali ni karimu. Ni hali ya kufananisha, imefananishwa na mtu kiumbe
anapokuwa anatoa mali yake sana kwa watu na kwa mikono yake na kunjua, kwa sababu ukitoa mkono ndio chombo cha kutoa mara nyingi, na ukitoa unakuwa unakunjua. Mfahamiane? Kwa hivyo Waarabu ikawa wanatumia ile lugha. Mtu mkarimu anasema kwa mkono wake umekunjuka. Nani wazungu vile vile anasema? Si Waarabu peke yao, wazungu pia wanasema hivyo. Ewa, anasema open handed. Open fisted pia anasema, na alikuwa mali hatoi mali anasema kwamba close fisted, tight fisted. Unasema iko lugha hizo. Hata Kiswahili pia tunasema. Yule bwana hakunjui mkono wake. Yule mkono wake umekunjuliwa. Yote nasema. Kwa hivyo ni lugha zipo katika lugha zote. Sasa ukirudi katika Tabari mwenyewe, katika wafasiri wengine, Tabari wenyewe. Hao ni wafasiri wa awali katika masahaba na wanafunzi wao. Katika wanafunzi wengine, wafasiri wengine wakubwa ni Ibn Jarir Tabari. Je, yeye anasema vipi kuhusu aya hiyo? Anasema wa inma wasafa Allah ta'ala dhikruhu al-yad bidhalika wal ma'na al-ata li'anna ata an-nas wa basla ma'rufihim al-ghalib bi'aydihim. Mwenyezi Mungu aliyetukuka ametumia neno mkono, na makusudi yake ni kutoa. Anasema kwa sababu watu wanapotoa mara nyingi huwatumia neno tumia mkono. Kwa hivyo fajara isti'malu an-nas fi wasf ba'dihim ba'dha. Kwa hivyo ikawa tena hiyo ndio ikawa ni kawaida ya watu katika wanaposifiana wenyewe kwa wenyewe. Kwamba fulani karimu, basi haseme fulani karimu, fulani mkono wake umekunjuliwa. Anakunjua mkono wake. Idha wasafuhu bijud au wa karam. Au bakhil au bukhl wa shuh. Haya ni maneno nani? Maneno ya Ibn Jarir. Halafu akatoa mfano wa maneno ya mshairi wa awali katika mashairi ya zamani. Akasema yadaka yada majidin fakaffun mufida wakaffun idha madhunna bizadi tunfiqu. Mikono yako miwili. Mshairi anamsifu mwenzake. Anaambia mikono yako miwili ni mikono ya utukufu. Mmoja kiganja chake kinatoa faida kwa watu. Na chingine, watu wanapofanya ubakhili ikawa hatoi, basi pia nacho kinatoa vile vile. Utaona kwamba Arabu wenyewe ndivyo wanatumia, na Qur'ani imekuja kwa lugha ya Kiarabu, inna anzalnahu Qur'ana arabiyan. Ni muhimu kwanza, jambo la kwanza, unasoma Qur'ani ufuate uslubu wake wa Kiarabu. Ukitaka kufahamu Qur'ani, uslubu wake wa Kiarabu, approach ya Kiarabu ufahamu iko vipi, ndio utajua ifasiri vipi. Hayo ni maneno ya nani? Ya Ibn Jarir al-Tabari. Alafu akasema fa adhafa ma kana sifatu sahib al-yad min infaq wa ifada ila al-yad. Mwenyezi Mungu hapa akalitegemeza sifa yule mtu ambaye kwamba kazi yake ni kutoa, akalitegemeza kwa katika mkono. Wa mithlu dhalika min kalam al-arab fi ash'arihim wa amsalihim akthar min an yuhsa. Na mifano kama hiyo katika lugha ya Kiarabu, katika mashairi yao na katika mifano yao, basi mingi mno hata huwezi kuhesabu. Fa khatabahum Allah bima yata'arafunahu wa yatahawarunahu bainahum fi kalamihim. Basi na Mwenyezi Mungu naye alipozungumza na Waarabu, na sababu na kabla alipozungumza na Waislamu, basi kawazungumza nao kwa kile ambacho kwamba wenyewe wanakifahamu na kile ambacho kwamba wanakitumia katika mazungumzo yao. Fa qala, akasema wa qalat al-yahudu yadu Allah maghlula. Wakasema Yahudi kwamba mkono wa Mungu umefungwa. Yaani bidhalika, anakusudia annahum qalu, kwamba wamesema inna Allah yabkhalu alaina, Mwenyezi Mungu anatufanyia ubakhili. Kwa hivyo hivi ndio wafasiri wakubwa. Huyu ni fasiri mkubwa katika wafasiri wa mwanzo kwa masahaba na wanafunzi wao. Ni mfasiri mkubwa wa mwanzo ambaye anategemea na madhehebu zote yanamtegemea. Halafu ukija katika wafasiri wengine baadaye. Naam. Ukuja katika wafasiri wengine baadaye. Chukua mfano huyu mfasiri mmoja wa Saudia, na yeye mwenye itikadi yake ni hiyo, lakini anaitwa Abubakar Jazairi. Katika tafsiri yake inaitwa Aisar Tafsir juzu ya kwanza ukurasa wa 434 mpaka 35 anasema hivi katika aya hiyo, waqalat al-yahudu yadu Allah maghlula. Anasema yuriduna annahu ta'ala amsaka anhum rizqa wa dhayyaqahu alayhim
wanakusudia kusema hawa Wayahudi kwamba Mwenyezi Mungu amewazuilia riziki na akaifanya nyembamba juu yao? Faradallahu ta'ala alayhim biqawlihi, Mwenyezi Mungu akawarudi kwa kusema ghullat aydihim, iliyofungwa ni mikono yao. Wa hadha du'aun alayhim, na hivi ni kuombezea. Bi alla yuwaffaqu lilinfaq fima yanfa'uhum, kwamba Mwenyezi Mungu asiwape taufiki kabisa ya kutoa chochote katika kile ambacho kwamba kitawanufaisha. Hayo maneno yake. Halafu walipofika bal yadahu mabsutatani, bal mikono Mwenyezi, mikono miwili ya Mwenyezi Mungu imenyoshwa, imekunjuliwa. Yumfiqu kaifa yasha, anatoa anavyotaka. Pia alkadhalika akasema kama qala anhu Rasulullah fi sahih, yaminullah saha tunfiqu bil layl wan nahar, kwamba mkono Mwenyezi Mungu ume mkono Mwenyezi Mungu ni karimu, na tabaan ni kwamba Mwenyezi Mungu mwenyewe ni karimu. Mkono Mwenyezi Mungu wa kulia, mkono wa Mwenyezi Mungu wa kulia ni karimu, unatoa usiku na mchana. Hal kadhalika ukienda katika hayo katika tafsiri ya Al-Alusi utakuta kama hayo, ukienda katika tafsiri ya Jalalain utakuta hayo na wafasiri wengine. Kwa hivyo muhtasari wa haya ni kwamba aya yenye kusema bal yadahu mabsutatani, bali mikono yake miwili imekunjuliwa, imetanguliwa na mambo nyuma yake na imefuatiwa na mambo mbele yake ambayo tunaita karina za nyuma na mbele, zenye kuonyesha kwamba haijakusudiwa mikono ya kweli. Na tutazidi kuona huko mbele kwamba mikono miwili, tumeona katika mifano tulotoa nyuma kwamba inatumika mikono miwili katika vitu ambavyo kwamba havina mikono aslan, kama vile rehema ya Mwenyezi Mungu. Tumenukuu huko nyuma Mwenyezi Mungu anasema katika aya kadhaa wa kadha kwamba yursil riyah bushran baina yaday rahmatihi, Mwenyezi Mungu anatuma upepo ili uwe nini, utoe habari njema iliyoko mbele ya mikono ya mikono miwili ya rehema yake, ni mikono miwili ya rehema yake. Sasa utasema pia rehema ya mkono nao vile vile. Kwa hivyo tabaan hiyo aya haitoeleli hiyo, na nafikiri imefahamika. Kwa hivyo naomba niishie hapa kwa leo. Tutakuwa na aya nyingine inshallah kuelezea, ambayo kwamba pia inazungumza kuhusu mikono miwili ya Mwenyezi Mungu, na wenzetu walifahamu kwamba Mungu ana mikono miwili kweli. Na baadaye sisi tutaelezea inshallah kwa nini aya hiyo hatukuifasiri hivyo. Tumefasiri kwamba si mikono, na tumefasiri vinginevyo na kwa sababu gani. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم، صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، الحمد لله رب العالمين.